kutoka pembe zote za dunia ni Sam TV. Kutoka pembe zote za dunia ni Sam TV. Jina langu naitwa Edwin Onyancha, karibu niweze kukuhabarisha. Rais William Samoei Ruto siku moja baada ya kula kiapo kama rais wa tano hapa nchini Kenya, ameweza kumpa kazi kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga, aliyekuwa mpinzani wake mkuu kwenye uchaguzi uliokamilika kuelekea kwa shirika la United Nation. Hii inatokea siku moja pekee tena baada ya kumpa kazi rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama atakayekuwa mwenyekiti wa Afrika Mashariki kwenye kamati ya kuleta amani na umoja katika mataifa ambayo yanakumbwa na ukosefu wa usalama kama vile DRC na Ethiopia. Kupitia kwa ujumbe kutoka kwa msimamizi wa mawasiliano yake, rais William Samoei Ruto anayeitwa Davis Chirichir amesema kuwa rais William Samoei Ruto amechochea kwenye uteuzi wake mheshimiwa Raila Amolo Odinga wa Azimio la Umoja wa Kenya kuelekea kwa shirika la United Nations UN, ambapo atakuwa anawakilisha Kenya. Na ujumbe huo pia uliendelea kusema kuwa Raila atakuwa anatoa ushauri kuhusiana na masuala ya siasa, amani pamoja na kushughulikia masuala ya sheria za kibinadamu ulimwenguni mzima. Hii mpenzi mtazamaji inatokea wakati ambapo kinara wa Azimio la Umoja yupo nje ya taifa letu la Kenya kwa ziara ya kujipumzisha aliyoianza mnamo Jumatatu ya tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2022 katika taifa la Zambia alikoelekea na familia yake. Ujumbe huo kutoka kwa Davis Chirichir ulisomeka kama ifuatavyo: President William Samoei Ruto has championed Right Honorable Raila Amolo Odinga to be nominated as a member of United Nations Board. He is now the United Nations Political Affairs, Peace and Humanitarian Boss all over the world. Ujumbe huo mpenzi mtazamaji uliweza kusema hivyo. Sasa swali langu mpenzi mtazamaji nauliza, je, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga atakubali nafasi hiyo ambayo William Samoei Ruto ambaye ni rais ameweza kumpea? Iweze kukumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, wakati ambapo kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga alipofika katika taifa la Zambia, aliweza kutoa ujumbe kwamba atawapa wafuasi wake wa Azimio la Umoja mwelekeo wakati ambapo atarudi hapa nchini Kenya. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Toa mchango wako wa maoni kupitia kwa commenting section, na nakuomba tafadhali uzidi kupiga subscription. Endelea kuyatazama, haya ni baadhi ya maoni ambayo watu waliweza kuandika kupitia kwa ujumbe ambao Davis Chirichir aliweza kuposti. Kutoka pembe zote za dunia, ni Sam TV.